are transformed. Ne hali niki ne nuye, matu wote shangi wafula, masababu ne nuye matu wote, Je, ni nani atakaye mtoa mwanamke huyu Faraja Kindole kuwa mke wa mwanaume huyu Patrick Jekonia? Karibu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Charles Kindole. Amen. Kwa niaba ya mzee Basiri Kisakala wa Kindole. Amen. Ambaye yuko Mwanza. Amenituma nimtoe dada Faraja ili aweze kuolewa na ndugu Patrick. Amen. Wapendwa, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mashahidi waliopo hapa kuunganisha mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo iliamriwa na mtume Paulo iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haipaswi mtu yeyote kuingia pasipo kushauriwa kwa unyenyekevu na kwa kicho na uchaji mbele za Mungu. Kwa hiyo katika hali takatifu watu hawa wawili walioko mbele zetu wamekuja wapate kuunganishwa. Sasa nitawauliza ninyi nyote kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri za mioyo ya watu zitadhihirishwa. Kama kuna mtu yeyote anayeweza kuonyesha pingamizi lolote kuwazuia hawa wote wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa au anyamaze kimya. Popote alipo, fungueni tu macho yenu. Popote alipo, kama mtu wa namna hiyo yupo, hakuna. Nawauliza ninyi kama mtakavyojibu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo ya watu wote zitakapodhihirishwa. Kama kuna mmoja wenu anayejua
Sababu yoyote au kizuizi chochote kinachoweza kuzuia ninyi msiunganishwe katika ndoa hii takatifu, na mseme sasa. Kama mkiunganishwa kinyume na neno la Mungu, ndoa yenu itakuwa batili. Basi natoa fursa kikawajue msema. Sina kizuizi chochote kinachoweza kunizuia nisiungane na Faraja. Amen. Wakati huo tena microphone itahama iende kwa dada. Sina kizuizi. Hana kizuizi. Basi kwa kuwa sote tunaamini ya kwamba mmeliangalia swala hili kwa makini kama jukumu ambalo mtalichukua, na pia mmejiangalia kwa uchaji, unyenyekevu na kwa hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ikiwa ndani yenu, nitawasomea agano la ndoa ambalo mtalishika na mtalishuhudia na kulikiri mkiwa mmeunganisha mikono yenu ya kulia pamoja. Je, Patrick Jekonia, utamchukua mwanamke huyu Faraja awe mke wako halali na kuishi naye katika ndoa takatifu, na kwamba unamuahidi kumheshimu na kumpenda katika hali ya ugonjwa na hali ya kuwa na afya, katika hali ya utajiri na umaskini, na hali ya umaskini, na ya kuwa utaachana na wengine wote na kuambatana na yeye peke yake hata kifo kitakapowatenganisha? Kama ndivyo, sema ndivyo. Mungu anisaidie. Ndio, Mungu anisaidie. Je, Faraja Kindole, je, utamchukua mwanamume huyu kuwa mume wako halali na kuishi naye katika ndoa takatifu, na kwamba unamwahidi kumheshimu, kumtii, kumpenda katika hali ya magonjwa na hali ya kuwa na afya, katika utajiri na umaskini, na ya kuwa utawaacha wengine wote na kuambatana na yeye peke yake hata kifo kitakapowatenganisha? Kama ndivyo, sema ndio. Nakubali. Mungu anisaidie. Ndio, nakubali. Mungu anisaidie. Haleluya. Basi baada ya hapo nitataka ishara ya agano lao. Mpenzi baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo, mkononi mwangu nimeshika ishara ambazo watoto wako wamekuja nazo, ambazo zitasimama kuwakumbusha wao agano hili walilolifanya mahali hapa mbele zako. Naomba kwamba utabariki kitu hiki, nawe utakuwa pamoja nao kila wakati watakapozitazama hizi, utakuwakumbusha kile kiapo ambacho wanaenda kula mahali hapa. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi mtaleta mikono yenu, wekeni mikono yenu hapa juu ya Biblia wakati tunapoomba. Mikono yenu ya kuume. Mpenzi baba yetu wa thamani, watoto hawa wako hawa wameweka mikono yao juu ya neno lako ili lipate kuwa shahidi ya kiapo hiki ambacho wanakifanya mahali hapa. Nasi tumenena mahali hapa, nawe umenena ya kwamba ndoa yoyote ambayo imefungwa kinyume na neno la Mungu si halali. Basi kwa kuwa watoto wako hawa wamelichagua neno la Mungu lipate kuwaunganisha, na kuomba na kukusihi ukapate kubariki ishara hizi zilizowekwa juu ya Biblia hii, ili wakati watakapozitwaa na kuzivaa, wewe baba ukaambatane na ishara hii
kuwakumbusha yote waliokubaliana siku ya leo. Naamini utafanya hivyo Baba katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Afunue kwanza Shela ili ahakikishe ni yeye kabla hajamvika hiyo pete. Mambo yana mbwembwe. Shela hiyo haikurupuliwi tu hivi. Ni yeye bila shaka. Basi karibu kuachukua pete ambayo inafaa kumvika na ufatishe maneno haya. Faraja ya Kindole, pokea pete hii. Iwe alama na ukumbusho wa upendo wangu kwako na uaminifu wangu kwako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Baada ya hapo itakuwa ni zamu ya bibi harusi naye. Patrick, pokea pete hii. Iwe alama na ukumbusho wa utii wangu kwako na uaminifu wangu kwako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi waliosimama muangalie sasa kusanyiko. Waliosimama mbele yenu wanatambulikana kama bwana na bibi Patrick. Na kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, na watangaza kuwa mume na mke katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naomba niwape kibali sasa wakumbatiane kistaarabu mbele yenu, kwa sababu hao sasa ni mume na mke. Wameoana. Amen. Tayari hapo tuna ndugu Patrick na dada Patrick. Tunanena kwa lugha. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Amen. Naweza kushuka sasa. Vigeregere na shangwe kwa furaha, kwa sababu Patrick amepata mkewe. Shangili kwa furaha, kwa sababu sababu leo ndugu zetu wameanza kufanana. Wamependeza nisikie sauti. Amen. Ndugu zetu
wameungana atuote shangilia kwa furaha kwa sababu ndugu zetu vigelegele na shangwe furaha kwa sababu bibi harusi naye mama amependeza Kristo na bibi ya rusewa kehimu